الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده بعدكم حميد الله سبحانه وتعالى لكم تكي رحمنا أماني ولمتوم محمد صلى الله عليه وسلم وبين دوميني نفراهي كويزا كونغانا نانيني وسيكوهو وليو katika mji ya Lodwar na ni mara yangu ya kwanza kufika na alhamdulillah nimeona yanayonifurahisha na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala bariki mji huu na wenyeji wa mji huu. Nimefundishwa kusalimiana kwa Kiturkana ejoka. Hivyo sio? Nasikia pia mata. Mata sio? Hiyo ya pili mata ilikuwa rahisi kwa sababu kwa Kiarabu mata amekufa hiyo. Kwa hivyo ejoka na mata hiyo nimefundisha. Kwa hivyo nikisema ejoka mwanijibu nini? Ejo? Mbona sisiki? Ejokoi. Hiyo mtaniambia kando. Naona ikhtalafa ulama. Tayib. Nafurahi kwamba nimeweza kuungana na nyinyi usiku huu wa leo na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hichi kiwe ni kikao cha khairi na baraka insha Allah. Leo nimeandalia maudhui inayoambatana na jinsi utakapopata thawabu nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu. Maudhui yenyewe kwa lugha ya Kiarabu tutasema asbabu mudha'afati al-ujuri wa hikmatiha. Ni mambo gani itakupelekea wewe kupata thawabu zaidi na ni hikma gani Mwenyezi Mungu ameweka kwamba kuna sababu fulani ukiwa nazo itakuwa sababu ya wewe kupata thawabu zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba khairi yote unayofanya atakupatia kwa mara 10 times 10. Asema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani tukufu kama ilivyokuja katika suratul An'am, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Anayekuja na jema moja, khairi moja unayokuja nayo, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa mara 10. Na hii ni ya chini kabisa, ile level ya chini kabisa, one atakupilipa kwa 10. Lakini kuna wengine, wewe unapolipwa 10, moja kwa 10, wengine wanalipwa moja kwa 200. Wengine wanalipwa moja kwa 700. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asema, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin 100 habba. Sab'a na 100 inakuwa 700. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, tumeswali salati al-maghrib sasa hivi. Mwanzo tumomba Allah tutakabalie. Thawabu ya chini kabisa naipata mmoja wenu ni 10. Yopata thawabu 10 kwa hii swala ya magharibi. That is the lowest. Lakini baina yetu kuna watu wamepata thawabu zaidi ya 10. Wengine 200, wengine mpaka 700 wamefikisha. Tumomba Allah tufikishe huko. Sasa leo nimeonelea niwaeleze ni sababu gani zinazompelekea mtu kupata thawabu zaidi. Ni sababu gani zinazompelekea mtu kupata thawabu zaidi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam asema mja Mwenyezi Mungu anapofanya khairi, basi Allah subhanahu wa ta'ala humlipa hilo jema kwa 10, ndio ile kwa chini kabisa. Bali saa zingine Mwenyezi Mungu humlipa mtu mpaka kwa 700. Na leo nitawaelezea siri ya wale ambao wanaolipwa swala zao kwa 200, 700, zaidi ya hapo, na wewe walipo kwa 10. Kwa nini hao wamelipwa zaidi na wewe ukalipwa kidogo? Ili tujue hii siri ndio nimeandaa maudhui hii, na ili tupate thawabu zaidi. Nitaingia katika maudhui moja kwa moja, lakini kabla sijaeleza sababu, nataka niweleze hikma ya Mwenyezi Mungu kulipa waja zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kwamba sisi ndo khatimul umam, sisi ndo akhir umam, sisi ndo umma ya mwisho. Baada yetu hakuna mtume na hakuna umma nyingine. Ummatu Muhammad ndo umma ya mwisho. Lakini mtihani tuliopewa katika ummatu Muhammad ni kwamba tuishi miaka ya chini kidogo ukilinganisha na umma uliotutangulia. Mathalan, Nabillah Nuh alayhi salam aliishi kwa miaka ngapi? Alfa sanatin illa 50 ama. Nabillah Nuh alayhi salam wafanya da'wa kwa miaka 950. Sasa hiyo na kaumi Nuh
Na sisi ummatu Muhammad, asema Rasul sallallahu alayhi wa sallam, ummatu Muhammad wataishi wakizidi 60-70, wakizidi. Umri wa ummatu Muhammad ma baina 60 wa 70, wa qalilu man yatajawazu 70. Ummatu Muhammad wakiishi sana, maybe miaka 60 au 70, na ni wachache ambao watapita miaka 70 katika ummatu Muhammad. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake asema al-Imam Ibn Hubayrah rahimahullah, inna Allah Ta'ala lamma sarama hadhihi al-umma akhlafaha ala ma qasura min a'maliha bi tad'ifi a'maliha. Asema al-Imam Hubayrah rahimahullah, Ibn Hubayrah asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokadiria kwamba ummatu Muhammad wataishi umri mdogo ukilinganisha na umri ya watu waliotangulia. Husemekana wakati wa Nabillahi Musa kuna mwanamke alikuwa akilia asema, mwanangu amekufa, mwanangu ameaga, na alikuwa mdogo. Akaulizwa alikuwa na miaka mingapi, akasema alikuwa na miaka 300 peke yake. Sasa akaambia, leo ungeona wanaokuja baada yako. Sisi mtu huacha 300, akifika miaka 70 hana afya, haezi kula, illa marahim Allah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake alipoamua na kukadiria na kupangia kwamba ummatu Muhammad tutaishi umri mdogo ukilinganisha na umma zilizotangulia, kwa uadilifu wake na kwa rahma zake akaleta a'mal ambazo tukizifanya tutaweza kuwafikia wale. Tukiendelea na maneno haya, Imam An-Naisaburi rahimahullah yaqul, kana lil umami a'marun tawila wa ta'atun kathira fawada'a Allah li hadhihi al umma laylatal qadri khayrun min alf shahr wa'af al a'mal. Asema al-Imam An-Naisaburi rahimahullah ya kwamba umami zilizotangulia walikuwa na umri mrefu na walikuwa na thawabu nyingi na taa nyingi. Mwenyezi Mungu kwa uadilifu wake na kwa rahma zake, ili tuwafikie wao tuwe on the same level, Mwenyezi Mungu akajalia kupatikana Lailatul Qadri. Ukiwa ni mwenye kufanya Lailatul Qadri khairu usiku huo, wewe una thawabu zaidi kuliko mtu aliyofanya zaidi ya miezi, zaidi ya usiku au zaidi ya miezi 1000. Lailatul Qadri khairu min alf shahr. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba katika umma waliotangulia aliyefanya ibada miezi 1000, 84 years and few months, miaka 84 na miezi kadhaa, alf shahr. Sasa mwenye kufanya ibada zaidi ya miaka 80 katika watu wa Nabii Allah Nuh waliotutangulia, na wewe katika ummatu Muhammad uliofanya ibada katika Lailatul Qadr, wewe ibada hiyo Mwenyezi Mungu yakulipa zaidi kwa usiku huo. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia kwamba maadamu nyinyi ummatu Muhammad umri wenu ni mdogo na hamjaishi kama wengine, akajalia kuna baadhi ya amali itakuwa sababu ya wewe kupata thawabu zaidi. Hii ndio hikma ya watu kupata thawabu zaidi. Tayib, tuingie katika maudhui yetu. Kuna siri gani na kuna mambo gani yenye kumpelekea mtu kupata thawabu zaidi? Siri ya kwanza, wa min ahammi al-asbab mudha'afati al-ujur fadlu al-mu'min. Saa zingine inamrudia yule mu'min cheo ambaye amewekwa na Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya waumini Mwenyezi Mungu amewapatia daraja ya juu kwa imani yao, kwa takwa yao, kwa muhango aliyojitolea katika dini. Khairu unayofanya wewe na khaira anayofanya huyo ambaye Mwenyezi Mungu amempa daraja, hiyo khairi mbili ukilinganisha, yeye atalipwa zaidi kwa sababu ya quwwatul imani, namna imani yake ilivyokuwa na nguvu. Mfano mkubwa nitakaowapatia ni mfano wa masahaba ridwanullahi alayhim. Sikizeni asemaje bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Subhanallah. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, musinitukanie masahaba zangu. Usimtukane Abu Bakar, usimtukane Umar, usimtukane Uthman, usimtukane Ali,
usimtukane Talha, usimtukane Zubair, usimtukane Saad, usimtukane Said, usimtukane Abu Ubaida, usiwatukane masahaba zangu, usimtukane Abdurrahman bin Auf, usimtukane Aisha, usimtukane Hafsa, usimtukane Khadija, usimtukane Abu Bakar, usimtukane Abi Huraira, usimtukane Abdullah bin Mas'ud, usimtukane Abdullah bin Umar, usimtukane Abdullah bin Amr bin As, usiwatukane masahaba zangu, asema Mtume SAW. Na wala msiwakosee heshima, kwa sababu hamuko level moja. Kwa bidii waliokuwa nayo, kwa tadhia na mhanga waliojitolea, walikuwa wako tayari kufa kwa ajili ya kumlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi twabembelezwa kufuata sunna moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul asema hamuko level moja, bali kiasi cha kuwa, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi cha kuwa ikiwa mmoja wenu, la tasubu ashabi, falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba, lau mmoja wenu atatoa sadaka, atatoa sadaka ya dhahabu kiasi ya jabali ya Uhud, kwa wale ambao walioenda Makka na Madina, waliofika Madina wakafanya ziara katika sehemu ambazo sheria inaturuhusu, katika sehemu ambazo lazima ufanye ziara ukienda Madina ni jabali Uhud, kwa sababu ni jabal ambayo matukio mengi yalitokezea, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiipenda jabal Uhud salawatu rabbi wa salamu alaihi. Hasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, lau mmoja wenu atatoa dhahabu, sadaka, dhahabu, gold, kiasi cha jabal Uhud, thawabu ile ambayo Mwenyezi Mungu atawalipa haifikii kiasi ya sahaba yangu, sahaba moja katika masahaba zangu akitoa dhahabu kiasi cha mkono wake ama nusu ya mkono wake. Narudia tena, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tasubu ashabi, msiwakosee heshima masahaba zangu, na msiwatukane kwa sababu hamuko level moja, hamwezi kuwafikia. Lau nyinyi mtatoa dhahabu, mtatoa sadaka ya dhahabu kiasi ya jabal Uhud, na yeye aje atoe sadaka kiasi ya dhahabu ya mkono wake waweza kubeba, au nusu ya mkono wake, yajaza mikono yake au nusu, mbele ya Allah sahabi aliyotoa nusu anapewa thawabu zaidi kuliko wewe uliotoa jabali nzima, kwa sababu ya imani yao, kwa sababu ya tadhia, mhanga waliojitolea, kwa sababu ya ikhlas waliokuwa nayo. Hasa ulama wakasema, kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu amewachagua, na imani yao ilivyokuwa na nguvu, na takwa waliokuwa nao, na ucha Mungu waliokuwa nao, wewe ukiswali salati al-maghrib pamoja na yeye, wewe walipo 10, yeye walipo 700, yarudia quwwat al-iman, nguvu ya imani. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam atufundisha tumuombe Allah tupatie imani iliyokamilika, akisema, alikuwa akisema ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, Allahumma inni as'aluka imanan kamila, imanan kamila. Kwa hivyo imani inapokuwa na nguvu, na wewe ukiswali imani yako iko juu, thawabu yako inakuwa ni zaidi. Kwa hivyo tutafute sababu ya kukuza imani yetu, na tuhisi kwamba tuko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri imefahamika nukta hii. Kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwachagua, kuna baadhi ya watu walichaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kina nani katika familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Allah subhanahu wa ta'ala, kuna baadhi ya watu katika familia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya baraka ya kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuwa sababu ya wao kufanya nini? Kupewa thawabu zaidi. Nao ni kina nani? Ni wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala asema juu ya wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba
wake zake mtume wana thawabu zaidi. Kwa baraka ya kuwa karibu na mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, madamu ni wake zake, basi lazima katika janna wapate daraja za juu. Kwa hivyo Allah kwa rahma zake na kuwatakia khairi wake zake mtume, wao hulipwa double, mara mbili yetu sisi na mtu yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala wake zake mtume Muhammad aliposema, ya Rasul Allah, tuongezee nafaka bili yetu, angalia mke wa fulani ana hii, angalia mke wa fulani, na sisi pia tuwataka. Wake zake mtume wote wakakusanyika wakasema, na sisi tunataka kuongezewa, gharama imezidi. Ar-Rasul akuzungumza nao, Allah akashukisha aya akasema, ya ayuhan nabi, ewe mtume wangu, kulli azwajik, waambie wake zako, in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayn umatti'kunna mata'an hasan umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ewe mtume wangu, mwambie au waambie wake zako, in kuntunna, ikiwa nyinyi kwa hakika, turidna alhayata ad-dunya wa zinataha, mumefadhilisha dunia na mapambo yake, fata'alayn, njooni, umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Mtaka dunia, mtapatia pesa zenu, mtapatia mahali, mtapatia talaka, muende na maisha yenu. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa dala al-akhira, lakini ikiwa mumemchagua Allah na mwamtanguliza mtume wa Mwenyezi Mungu na mmetanguliza akhira, fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima, Allah amewaandalia kati yenu, amewaandalia malipo makubwa ili kwa kubwa. Kwa nini ar-rasul alikuwa akiwapatia kulingana na uwezo wake? Kwa sababu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam alijiwa na Jibril alayhi salam, akamwambia, ya Muhammad, ya Muhammad, Allah yakupa khiari, chagua wataka gani. Moja katika haya, wataka kuwa malika nabii au wataka kuwa abda nabii au abda rasul? Chagua moja katika haya. Wataka kuwa mtume Mwenyezi Mungu na uwe mfalme, kama ilivyokuwa hali ya Nabillahi Daud alayhi salam, alikuwa ni mfalme, kama ilivyokuwa hali ya Nabillahi Suleiman alayhi salam, ama wataka uwe abda rasul, wataka uwe mja wa Allah na uwe mtume wa Allah, kama ilivyokuwa hali ya Ibrahim alayhi salam? Ar-rasul sallallahu alayhi wasallam asema, bal abda rasul, mimi sitaki ufalme, sitaki dunia. Bali akaambia, ukitaka ya Muhammad, hii jabali yote tutakubadilishia kwa dhahabu. Akasema, la, nataka kuwa mja wa Allah na mtume wake. Ar-rasul alipoamua kufanya hivyo, sasa ikawa wake zake hawezi kuishi kama wanawake wa kifalme, wakawa wanaishi kama vile anavyoishi yeye, akiwapatia kulingana na haja zao. Lakini wake zake mtume, mwanamke ni mwanamke, wakataka zaidi. Allah akaambia, msimtie pressure mtume wangu, mwataka kwenda haya, chukueni maasalam, mwataka kuwa pamoja na yeye akhira, kuweni na subra, mchagueni Allah na mtume wake na akhira, basi ujue kwamba kuna malipo makubwa nimewaandalia. Akamwambia Mwenyezi Mungu, wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa dara al-akhira fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Ya nisaa nabi, enyi wake zake mtume. Hasa hapa ndo wanaonyeshwa fadla ya wake zake mtume. Akifanya thawabu mara mbili, akifanya dhambi mara mbili. Ya nisaa nabi, man yati minkunna bifahishatin mubayyana yudha'af laha al'adhabu dha'fayn wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Na nyinyi mukifanya dhambi, si kama wengine, utapewa dhambi iqabu mara mbili. Kisha Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kuendelea kusema, wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa atadna laha rizqan karima. Ya nisaa nabi, lastunna ka ahadin minan nisaa. Allah asema, na yeyote kati yenu ambaye atakayefanya khairi, wa ta'mal salihan,
nu'tiha ajraha marratain, tutamlipa thawabu mara mbili. Kosa madhambi mara mbili, thawabu khairi umefanya thawabu mara mbili. Kosa iqabu mara mbili, mejemu umefanya thawabu mara ngapi? Mara mbili. Nu'tiha ajraha marratain wa atadna laha rizqan karima. Na ajue huyo mke wa Mtume, tumemwandalia riziki na tutamkirimu na kumfurahisha. Ya subhanallah, Allah akisema nitakukirimu, I will honor you, nitakukirimu mja wangu. Je, wake zake Mtume watakirimiwa ama hatakirimiwa? Wallahi watakirimiwa. Kwa nini haya yote? Kwa nini wao kulipwa thawabu mara mbili? Kwa nini wao wakifanya makosa inakuwa ni mara mbili? Allah yaeleza, yani saa nabii, enyi wake zake Mtume, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si kama wanawake wengine. Mumeolewa na Mtume wangu, mumeolewa na Mtume wangu. Ya nisa an-nabi, lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaykum in ittaqaytum. Sasa ulama wakasema kuna baadhi ya waja wa Allah Mwenyezi Mungu aliwachagua, na katika watu ambao Mwenyezi Mungu aliochagua ni wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya uhusiano na kuwa karibu na baraka ya kuwa karibu na nani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu hamwezi kushindana nao, hata msijisumbue. Msijisumbue. Sawa? Msijisumbue. Lakini hii nukta imetupita. Lakini quwwatul iman, tufanye bidii katika imani, thawabu itafanya nini? Itakuwa zaidi. Nimewapatia nukta ngapi? Mbili. Ya kwanza, nguvu ya imani yako inakuwa sababu ya kupata thawabu zaidi, kama ilivyokuwa hali ya masahaba ridwanullahi alayhim. Hata masahaba baina yao hawakuwa katika level moja. Masahaba wale ambao waliokuwa ni pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hali ya Uislamu walipokuwa ni madhaifu, hali wa Uislamu walipokuwa kiteswa, hali wa Uislamu walipokuwa wakipigwa vita, basi si sawa na yule ambaye aliingia katika Uislamu akaona mambo yote yamekuwa sahali. Allah subhanahu wa ta'ala bainisha kwamba masahaba waliokuwa katika daraja ya juu ni wale ambao waliokuwa waliingia katika Uislamu mwanzo, wakateswa, wakapigana na maadui, wakauawa wengine, wengine wakajeruhiwa, kisha wakakuja wengine baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoingia, alipokomboa Makka na Makka ilipoingia katika mikono yake. Allah subhanahu wa ta'ala bainisha kuambia masahaba hamuko level moja. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullu wa'da Allahu al-husna. Allah sema hamuko level moja nyinyi masahaba, wale ambao waliojiunga katika Uislamu kabla Mtume hajapata nguvu na hajakomboa Makka, fathu Makka, Makka haijaingia katika mkono wake. Kwa nini? Kwa sababu Waarabu wote walikuwa wakisema hakuna haja ya kusumbuana na Waislamu, hakuna haja ya kusumbuana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutangoja tuone Quraysh wakishinda tutajua kwamba hakuwa katika sawa. Lakini tukiona Quraysh amewashinda Quraysh na Makka imeingia katika mkono yake, basi tutajua kwamba iko katika haki. Sasa hapo tutajiunga katika Uislamu. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aambiwa na Mwenyezi Mungu, kuna baadhi ya mambo ni alama, ukiona ujue kwamba siku yako ya kufa imefika. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, bismillahir rahmanir rahim, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwab. Allah mwambia mtume wake, idha jaa nasrullah, pindi takapokuja nusra Mwenyezi Mungu, Allah kupatie nguvu juu ya Quraysh na maadui zako, wal fath, na fathu Makka, Makka imeingia katika mikono yako, wa ra'aita an-nas, na ukaona watu, yadkhuluna fi dinillahi afwaja, wanakuja kuingia katika dini tena kwa wingi. Zamani ilikuwa upate mtu mmoja kwa mwezi, mtu mmoja kwa mwaka, lakini hivi sasa waona katika kikao moja wanakuja watu 100 kuingia katika Uislamu, watu waingia kwa wingi, afwaja. Basi ya Rasul ambia, basi jua kwamba siku zako zimefika. Fasabbih bihamdi rabbika.
leta tasbih na muhimidi Allah, wastaghfirhu, na umalize maisha yako kwa istighfar, kwa sababu amali yote nzuri ukifanya umalize kwa istighfar. Tukimaliza kuswali salamu alaykum rahmatullah, salamu alaykum rahmatullah, tasemaje? Astaghfirullah. Ukitoka haji umesimama Arafa siku nzima, thumma afidhu min haythu afadha an-nasu wastaghfirullah. Arafa umesimama, umaliza amali yako kwa istighfar. Na mtume ambiwa amali yako ya da'wa imeisha, maliza kwa istighfar. Ndipo Rasul kuanzia iliposhuka idha jaa nasrullahi wal fath, akileta rukuu, akileta dhikri katika rukuu, akisema subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Hasa haya ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam aambiwa, hii ni ishara. Na ar-rasul aambiwa masahaba, fathu Makka kwa mtume kifo kimekaribia. Fathu Makka kwa masahaba, wale ambao waliingia katika Uislamu baada ya fathu Makka, hamuko level moja na wale ambao waliingia kabla fathu Makka. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكل وعد الله الحسنى. نوت الله من أهدي مزوري. كويفو ولا أمباو ونوجيتو لأمهانغو ونوكو نوينيكو سمامية كتيكا تأسيسي نكو جنجا جامبو سيسا ونوالا أمباو نكو جنجا قبطة مامبو نراح. كويفو كتيكا سبابو نجيني توانا يا واتو قبطة ثوابو زايدي ni mtu anapokuwa ni mwenye kujitolea muhanga na anapoanzisha jambo. Tawapa mfano, mimi nimekuja katika msikiti huu na nimetoka msikiti wa jamii ya mosque Nairobi. Mimi ndio imam hivi sasa kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, lakini msikiti huo ilianzishwa mwaka 1923 au 1925. Sasa kwa umri ya kimiladi msikiti huo una umri wa miaka 99 au karibia 100. Mimi na yule alianzisha msikiti hatuko katika level moja. Mmoja katika wazee anieleza msikiti wa jamii ya Nairobi ilivyojengwa, asema wale wazee ambao walikuwa wakijenga reli walioletwa na Waingereza waliotoka India, waliamua kujenga msikiti pale sehemu ya jamii ya mosque Nairobi ilipokuwa sasa. Na katika salatu dhuhri peke yake ya siku ya kawaida, salatu dhuhri wafikiri inapata watu wangapi? Nani za kujaribu siku ya dhuhri peke yake? Kwa kawaida napata watu 1,000-1,500 salatu ya dhuhri peke yake. Ijumaa usiseme. Sasa wale wazee walipokuwa kujenga ule msikiti, walikuwa wakijenga wakichukua mawe kutoka railway station, mahali ambapo kulikuwa na bomb blast. Lile jiwe wakisema, nani ataenda kubeba jiwe leo kutoka ile sehemu? Wakienda wakibeba jiwe kwa mgongo wao, wakileta pale katika msikiti, wakibadilishana, leo mimi nitabeba jiwe moja, mwingine sasa leo mimi nitabeba jiwe mawe mawili, wakibeba kwa mgongo wao. 1920s wakajenga ule msikiti pamoja na imamu. Yule imamu alianzisha msikiti na mimi ambaye nilikuja hivi sasa na kuja dawa kwa magari za IC, tunakuwa sawa? Hatui sawa. Hatui sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Watu ambao waliweka msingi, wakapata tabu, wakajitolea mhanga, wakatangulia, wakawa katika wale ambao Mwenyezi Mungu aliwasifu as-sabiquna as-sabiqun, hawawi sawa na wale ambao wanakuja baadaye kuja kula raha. Mimi hivi sasa sijajitolea mhanga yote. Mimi nakula matunda wale wazee walioweka msingi zaidi ya miaka 100 iliyopita. Na nyinyi mlioko katika mji huu ni mji mdogo unaanza sasa. Hakikisha umeweka msingi wa khairi ambayo baada ya miaka 100 itakuja kufaa umma. Na thawabu utakayopata wewe na thawabu atakayopata mjukuu wako anayekuja baada ya miaka 100 akihudumia mji wa Turkana ama akihudumia Lodwa au akihudumia msikiti wa jamii ama hapa, hamui sawa. Katika sababu nyingine ya watu kupata thawabu zaidi ni mtu kuwa Muislamu mzuri. Uichukue Uislamu kwa uzito.
na uwe very serious juu ya dini yako, na uboreshe Uislamu wako. Swala ya mtu anayekuja kuswali hapa na amechukulia dini yake kwa uzito, kwamba hii ni neema kutoka Allah, na mtu anayekuja hata hajui, haoni thamani ya Uislamu, bali saa zingine yuona kwamba Uislamu ni uzito, kufunga, kuswali, kuacha usingizi, kuja alfajiri, aona ni uzito, hawawi sawa katika malipo. Si maneno yangu, maneno ya Mustafa salawatu rabbi wa salamu alayhi. Asema Rasul sallallahu alayhi wa sallam, kama ilivyokuja katika sahihi al-Bukhari na sahihi Muslim, qala salawatu rabbi wa salamu alayhi, idha ahsana ahadukum islama, mmoja wenu akiboresha Uislamu wake, akaichukulia dini hii kwa usawa, akaichukulia dini hii kwa uzito, idha ahsana ahadukum islama, fakullu hasanatin ya'maluha tuktabu lahu bi'ashri amthaliha ila 700 dhaif. Asema Rasul sallallahu alayhi wa sallam, mmoja wenu akiboresha Uislamu wake, kila jema analolifanya moja hulipwa kwa kumi, bali wengine humfika mpaka wakalipwa 700. Sasa wewe ukiwa ulipwa times 10, kuna mwenzako alipwa times 700 kwa sababu alivyoichukulia hii dini serious. Akasema mimi sitaki kuchezea kamba ya Allah. Inavyosema Qur'ani naichukua, inavyosema katika sunna naipokea. Asema al-Imam Ibn Rajab rahimahullah kuhusiana na hadithi hii aliposherehesha katika kitabu chake Fathul Bari, qala fal mudha'afatu lil hasanati bi 10 amthaliha la budda min, wa ziyadatu 'ala dhalika takunu bi hasbi ihsani al-islam al-mar. Asema al-Imam Ibn Rajab alipokuwa sherehesha hadithi hii, asema kulipwa jema moja kwa kumi, hii ni lazima, it's a must, lazima utalipwa. Ama ziada uzidishiwe zaidi ya kumi mpaka ifike 20, ifike 200, ifike 700, asema yarudia na wewe vile ulivyoichukulia Uislamu wako. Sasa hii dini umeichukulia vipi? Umeichukulia kimchezo mchezo? Wewe vipi hali yako? Nyumbani kwako Uislamu uko vipi? Ama ni umwachukua Uislamu kama kupita njia, huku hauko na huku hauko. Ikija ada zilizokuwa za Uislamu wafuata, birthday tufanye nini tufanye, na huku Uislamu wako waambiwa kwa Mwenyezi Mungu akukataza tusifuate mila za watu wengine. Sasa kulingana na vile unavyochukulia Uislamu wako, ndivyo thawabu unapewa zaidi ya kumi. Kumi lazima sote tutapata, lakini zaidi ya kumi yalingana na Uislamu wako vile ulivyochukulia. Tumomba Allah tuwafikie inshallah. Tuko tayari kushikamana na Uislamu? Nawauliza, tuko tayari kushikamana na mafundisho ya Kiislamu katika nyumba zetu, katika familia zetu, na kabla dhalika katika nafsi zetu? Tuko tayari jamani? Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Kwa mtu yote anayetafuta thawabu zaidi ya kumi, angalia Uislamu umeweka wapi katika maisha yako. Kila inapokuwa juu Uislamu katika maisha yako, ndipo thawabu inakuwa ni zaidi. Niwapatie siri nyingine. Thawabu huwa zaidi kulingana na amal ikiwa wawafaa wengine. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametupa siri ya mtu kupata thawabu zaidi. Siri gani? Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, addalu ala khairi kafa'ili. Kule kulingania watu na mtu akafuata ile kheri uliyomfundisha, basi na wewe pia una thawabu. Ikiwa leo mimi nitawafundisha mathalan faida ya kusema dhikri fulani, na mkasema, kila mnaposema hiyo dhikri, mimi na thawabu, sina thawabu? Nao thawabu, kwa sababu ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, addalu ala khairi kafa'ili, unapolingania katika khairi, basi wewe una thawabu ya mtu aliyofanya. Sasa muallimi alkhair, sahibi da'wa, ana njia kupata thawabu zaidi. Unapokuwa mwalimu wafundisha watu khairi, na unapokuwa ni da'i walingania watu katika khairi,
Watu wakifanya ile khairi, ukaambia jamae, najua jua ni kali, lakini twendeni tukaswali salatu aljamaa msikitini. Wewe ukaja pamoja na wao, wewe swala yako umepata thawabu na swala zao umepata thawabu. Umepata zaidi ya 10 hujapata? Umepata. Na jamani, da'wa si kwa watu wa nje peke yake, hata majumbani. Mwanao ambaye njoo mwanangu, njoo nikufundishe Fatiha. Mtoto wako ikiwa umemfundisha yeye Fatiha, hata kuwa ni mwenye kuswali swala zote akisoma Fatiha, ila wewe una thawabu. Umekithirisha thawabu, hujakithirisha? Umekithirisha. Mimi nafanya da'wa katika msikiti huu wa leo, lodwa leo usiku huu wa khairi. Lazima kulikuwa na sehemu, na mimi nimezaliwa katika Uislamu na familia yangu ni Waislamu, na babu yangu ni Muislamu, na babu yangu, maybe generation 10-20, lakini kwa hakika kulikuwa starting point, kulikuwa na nukta mahali tulianza, kama vile masahabu walivyoanza. Waarabu si walikuwa wakiabudu masanamu, na leo ni Waislamu, kulikuwa na starting point. Hata mimi pia, wazee wangu, lazima kulikuwa na mmoja katika wazee wangu, babu yangu, labda ni wa 10, labda ni 20, alikuwa ni kafiri. Sio? Lazima kulikuwa na nukta bidaya, sehemu ulianza. Yule aliyemfundisha babu yangu, kama ni wa 10, wa 20, wa 30, aliyemfundisha Uislamu babu yangu, akasilimu, akazaa kizazi baada ya kizazi baada ya kizazi, tukawa Waislamu, na mpaka leo mimi nawafundisha. Je, mwajua kwamba thawabu hii ya kuwafundisha, yule aliyemsilimisha babu yangu bado anaye thawabu? Can you just imagine? Yani waweza, hebu sasa zingine namuonea wivu yule aliyemsilimisha babu yangu. Nasema yeye iko kaburini, lakini wapata bonga points bure za mwingilia katika akaunti yake. Sasa wewe ushawahi kumsilimisha mtu kumfanyia da'wa? Yule akisilimu akawa Muislamu kisawasawa, mtoto wake akawa Muislamu, mjukuu wake akawa Muislamu, kitukuu wake akawa Muislamu, wakawa wanaswali, wanafunga, watoa sadaka, waenda jihad, wafanya birri walidain, silat rahim, wafanya tadhhiya, yote wanaofanya, wewe uliyemuingiza katika Uislamu, ulipomsukuma ukamlingania, wewe una thawabu yote. Na ikiendelea kizazi, miaka 20, miaka 200, miaka 1000, wewe uko kaburini, thawabu zinakuingilia. Mumejua siri ya watu kupata thawabu zaidi? Addalu ala khairi kafa'ili. Ukilingania watu katika khairi, ni kana kwamba wewe ndio ulifundisha. Katika sababu nyingine ya watu kufata thawabu zaidi, ikiwa ni sadaka almutaaddi, umetoa sadaka. Sadaka hii si sadaka ya mtu mmoja, lakini umetoa sadaka ya jumla yenye kufaa watu wengi zaidi. Sawa? Na thawabu ya amali unayofanya wewe peke yako, na thawabu ambayo unayofanyia katika kuwafaa watu wengi zaidi, ile yenye kufaa watu wengi zaidi inakuwa ni thawabu zaidi. Mathala, siku moja Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu alikuwa katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika msikiti huo alikuwa akifanya ibada inayojulikana kama ibada ya i'tikaf. Na hii ibada i'tikaf maanaha luzumul masjid lit-ta'a. Kulazimu msikiti kwa ajili ya ta'a. Akaa kuanzia asubuhi mpaka jioni akileta ta'a, akileta ibada, akifanya khairi. Na hataki kutoka msikitini. Ameamua, mimi najifunga hapa ndani ya msikiti, sijishughulishi na dunia, sijishughulishi na maasiya, najishughulisha na taa. Hata mambo ya dunia huruhusiwi kufanya ukiwa katika i'tikaf. Akaja mtu akamweleza na hivi na vile, akasema sawa, akatoka. Akitoka msikitini azuia, ambaye wewe umesahau kwa i'tikaf, hufai kutoka msikitini. Asema, nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anayetoka kumfaa mwenzake ana thawabu zaidi kuliko mtu anayefanya itikafu katika msikiti huu wangu wa Mtume zaidi ya mwezi mzima. Asema, msione natoka na haribu, lakini nimeona mahali ambapo thawabu itakuwa ni zaidi.
Kwa hivyo akavunja itikafu, akaambia wale marafiki zake, msinione mimi ni mjinga, lakini nimeona fursa ya kupata thawabu zaidi, kwa sababu Mtume Muhammad alinifundisha akasema, mimi kutoka kwenda kumsaidia mtu na kumsaidia na kumtimizia haja zake na kumtatulia shida zake na kumuondoshea tabu yake, ina thawabu zaidi kuliko mtu aliyekaa itikafu katika msikiti wangu mwezi mzima, siku 30 umejifunga ndani ya msikiti. Au mwingine aliyemwona mwenzake akamsaidia aliyekuwa na shida, yule ana thawabu zaidi kuliko yule aliyekaa ndani ya msikiti siku 30. Ulama wakasema, ukitaka kufanya khairi, angalia khairi gani ambayo ina manufaa zaidi. Usifunge khairi kwa nafsi yako peke yako, lakini kuna baadhi ya khairi inafika kwa watu wengine, na kila inapofika kwa watu wengi thawabu huwa ni zaidi. Sijui kama tumefahamiana. Tayeb, katika sababu nyingine ulama wametaja ni wewe kufanya jambo la khairi kwa wakati wake, pindi watu wanapohitaji. Umeamua kufanya khairi, ukafanya khairi wakati ambapo watu wana haja sana nao. Mathalan, umeamua kuchimba kisima sehemu ambapo watu wana haja na maji. Umeamua kumsaidia maskini wakati alipokuwa yuko katika hali ya hoheha, yuko chini kabisa, ukasema leo acha huu nimuokoe na mimi nipate thawabu. Kuwasaidia watu wakati wa dhiki na wakati wanapohitaji zaidi, thawabu huwa ni zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala atuhimiza tutoe sadaka na kuwalisha watu, lakini kuna wakati ukilisha watu thawabu huwa ni zaidi. Wakati gani? Wakati wa kiangazi, panapokuwa na ukame, hakuna mvua na kunakuwa na njaa. Unapolisha watu katika msimu huu, watu wanapoteseka, nafsi watu wanapokuwa ni wenye kufa, wanyama wafa, mifugo wanakuwa ni wenye kufa, ukasema mimi huyu nitamwokoa, ukamlisha, thawabu yako ni zaidi. Kwa nini? Kwa sababu umetoa wakati ambapo kuna haja. Asema, wa min asbabi mudha'afati al-ujur naf'u al-hasana wal-hajatu ilayha. Asema Imam Rajab rahimahullah fi hadithi an asbabi mudha'afati al-ujur al-hajatu ila dhalika al-amal wa fadlihi kan-nafaqati fi al-jihad wa fi al-hajj wa fi al-aqarib wa fi al-yatama wa al-masakin wa awqati al-hajati ila an-nafaqa. Wakati mtu yahitaji zaidi ukasimama naye, thawabu huwa ni zaidi. Tawapa ushahidi katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza juu ya kulisha, atuamrisha bismillahir rahmanir rahim, la uqsimu bihadhal balad wa anta hillun bihadhal balad wa walidin wa ma walad laqad khalaqnal insana fi kabad ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad yaqulu ahlaktu malan lubada ayahsabu an lam yarahu ahad alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn وهديناه النجدين فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. إطعام في يوم ذي مسغبة أسمع ابن عباس رضي الله عنه أو إطعام في يوم ذي المجاعة هو لشوات وكاتوا وكاتوا كمكوسكنا مفوة كنا دروت كنا كيانغازي كنا مفوة. Ukalisha watu wakati wanapokuwa na haja zaidi. Si sawa na wewe unapomlisha mgeni aliyokuja nyumbani. Au it'amu fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba thumma kana min alladhina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama ulaika ashabul maymana. Ulaika ashabul maymana. Allah bainisha ni kundi gani watakuwa kipewa kitabu biyamin, kwa sababu siku ya kiyama kitabu ima biyamin au bishimal. Famma man utiya kitabahu biyamini fayaqulu ha umqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fahuwa fi 'ishatin radiyah.
Allah asema huyu tutampatia maisha, atafurahia, ataridhia, atasema Allah nakushukuru kwa kunileta. Lakini ni wale ambao waliopewa vitabu vao kwa mkono wa kulia. Na Allah asema miongoni mwa sababu ya watu kupewa vitabu vao kwa mikono ya kulia siku ya kiyama, au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au it'amun fi yawmin dhil majaa, kuwapatia watu wanapokuwa haja na chakula ukawalisha. Si sawa na wewe mgeni amekuja umemlisha, si sawa na mtu ambaye yokufa kwa njaa ukamlisha. Hao ambao wanaosaidia watu wakati wa haja, Allah asema ulaika ashabul maimana, hao ni watu ashabu. Allahumma ja'alna minhum ya rab, Allahumma ja'alna minhum ya rab, Allahumma ja'alna minhum ya rab. Katika siri ya wewe kupata thawabu zaidi ni kusimama na watu ambao wako katika hali na wanahitaji zaidi, ukafanya khairi at the right time, wakati ambapo watu wanahitaji zaidi. Kwa hivyo ukisikia mahali kuna shida, watu wanahitaji jambo fulani, kuwa wa kwanza kukimbilia, kwa sababu khairi unayofanya wakati wanapokuwa na haja si sawa na vile wakati hawana haja. Katika sababu ya watu kupata thawabu zaidi ni mtu kupitia taabu kufanya ile khairi, mashaqqatul hasana. Wewe unapokuja msikitini jua ni kali, na ukaja msikitini katika nyumba ya Allah na joto na mji huu lodwa, kwa sababu mimi sasa magharibi natoka na majasho, hasa mimi na waswasi kesho dhuhuri itakuwa vipi. Lakini inshallah tumekuja fi sabilillah, hakuna uzito inshallah, kullaha fi sabilillah. Sawa, na joto la lodwa, mji huu lodwa, ukasema acha niende nikaswali dhuhuri msikitini. Na mtu amekuja na gari yake ameasha AC, akashuka akaingia, hamui sawa mbele Mwenyezi Mungu, hamui sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia Aisha, ajruki ala qadri nasabuki, thawabu yako inalingana na tabu unayopitia kupata khairi hiyo. Sasa wewe unapomwona mtu akuja na gari usimhusudu, kwa sababu lau ungejua thawabu unayopata ungetamani kwamba usiwahi kupata gari maisha yako. Lau ungeona ile rekodi malaika wanavyoandika thawabu yako, kwa sababu kuna malaika wawili wamewakilisha kuandika mazuri na mabaya, kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wewe ukiwa katika hali ya kwenda na watembea na mwenzako yaja na gari ameasha kuna AC, ukaingia msikitini usimhusudu, wallahi lau ile stara ya ghaibu ingeondoshwa uone malaika namna anavyoandika thawabu zako na huu vile anavyoandikiwa, utasema afadhali nisipate gari. Lakini sisi tabu yetu ni moja, tabu yetu ni moja. Shida yetu ni nini? Hatuna yaqini, hatuna imani sadika kusema kwamba kweli malaika wanaandika. Lakini tukiwa na yaqini na tukaamini ya ghaibu, mambo mingi yangekuwa ni wepesi. Watu wakuona huwa wateseka waja kwa miguu, wewe hata hauna habari. In fact wafurahi kwamba waja kwa miguu, wafurahi kwamba waja kwa miguu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha, ajruki ala qadri nasabuki, ajri yako, malipo yako inalingana na shida na tabu unayopitia kufanya hiyo amali. Sawa, hatusemi twende tujitafutie tabu na tujitakie shida. Sawa, kwa sababu ulama wamekhtalifiana nani ndo bora, aliyekosa akasubiri ama aliyepata akashukuru. Kwa sababu huyo anayekuja kwa gari na AC akiwa katika moyo wake yeye ni ashakir, ni mwingi wa kushukuru, basi labda yuko shinda wewe thawabu ambayo unaistahimilia. Na kuna jidal kubwa baina ulama, nani ndo bora, aliyepewa akashukuru ama aliyokosa akasubiri, nani ndo bora mbele ya macho Allah? Kuna debate kubwa sana.
Lakini tabu ni kwamba wanaopewa wengi si wa kushukuru. Sijui kama tuelewana. Si maneno yangu, maneno ya Allah aliyekuwa juu ya arshi yake. Asema wa qalilu min ibadi yashkuru, ni waja wangu wachache ambao wanaotabia kunikumbuka na kunishukuru kwa yale ninayofanyia. Wepesi wa kusahau, wepesi wa kusahau, haraka tena wasahau. Sasa shida unayopitia katika kupata khairi na kufanya hiyo khairi itakuwa ni the determining factor, itakuwa ni jambo ambalo labainisha, je, huyu atapata thawabu kiasi gani. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ajruki ala qadri nasabuki. Naona wakati wa karibia, lakini kuna nukta mbili muhimu naomba nitaje. Sawa, naona sinajua maswali saa mbili, lakini niruhusu niwapate hizi faida mbili, zingine nitaachana nayo. Sababu nyingine ya wewe kupata thawabu zaidi, ulama wanasema sharafu zaman, kulingana na wakati katika mwaka. Kuna baadhi ya siku katika mwaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba thawabu huwa zaidi. Nitawapatia mfano mbili. Usiku wa Lailatul Qadr ni usiku na ni zama na ni muda, mwaka mzima kuna siku 360 days, na hizi siku 360 usiku huu mmoja katika mwaka mzima Mwenyezi Mungu amechagua hii Lailatul Qadr. Lakini maal asaf, watu hawa ni wenye kufanya bidii katika usiku huu, wamepewa siri iko katika mwezi wa Ramadhani na iko katika kumi ya mwisho. Ulama wamekhtalifiana ni 21, 23, lakini waona watu huja msikitini 27, siku zingine hawaji. Sasa wewe kama watafuta khairi, Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, basi itafute katika kumi zote, njoo msikitini. Sawa. Sharafu zaman pia tuje katika mchana. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam amebainisha kwamba kuna baadhi za siku thawabu huwa zaidi. Mathalan, awali ayami min ashri dhulhijja, hizi siku kumi za kwanza za dhulhijja. Asema Rasul sallallahu alayhi wa sallam, ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabu ila Allah min hadhihi al-ayami al-ashri, hakuna siku ambazo Mwenyezi Mungu yupenda mufanye khairi ndani yake kama siku hizi kumi za dhulhijja. Watu wakienda haji waambia mwezi umeonekana, watu wako haji, ujue hizi siku kumi za kwanza za dhulhijja ni zama, ni muda, thawabu huwa zaidi. Sasa wewe hizi siku kumi za dhulhijja usifanye uvivu, soma Qur'ani, toa sadaka, swali, funga, fanya khair. Sasa katika khair ambayo Mwenyezi Mungu ameleta ni sharafu zaman. Kuna baadhi za siku mtu yoyote akifanya khair thawabu atapata mara nyingi. Katika usiku 360 kwa mwaka, 359 na usiku huu moja wa Lailatul Qadr, usiku huu wa Lailatul Qadr itafute katika kumi ya mwisho ili upate thawabu zaidi, kwa sababu Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Na hizi siku kumi za Dhulhijja hakuna haja ya kutafuta, Allah ashasema, Allah ashasema. Mathalan, unapofunga, ukifunga siku ya Arafa, wasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Waweza kufunga siku yote katika mwaka, somo za sunna, lakini Arafa isikupite. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo mwenye kutafuta thawabu zaidi angalie misimu ya khairi, misimu ya khairi. Naomba nimalize kwa nukta moja ya mwisho katika sababu ambayo itakayompelekea mja kupata thawabu zaidi ni kulingana na sharaful makan, ile sehemu. Kuna baadhi ya sehemu katika ardhi hii ni sehemu tukufu na thawabu huwa zaidi. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametubainishia, mwenye kuswali sala katika msikiti wa Mtume ni sala 1000 ya swala tunaoswali hapa leo. Sasa leo sisi kufikia swala moja aliyoswali mtu leo, si tutaswali isha inshallah,
Ikiwa sahi kuna mtu amejiandaa na yuswali isha katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masjid an-Nabawi katika mji wa Madina, na sisi tuswali isha hapa Lodwa, itabidi tuswali isha hapa Lodwa isha 1000 ndo tufikie swala yake moja katika msikiti wa Mtume, sharaful makan. Bali niongezee zaidi, swala anayoswali mtu katika Masjid al-Haram, sehemu ilikuwa al-Kaaba, katika msikiti tukufu al-Kaaba, pale kulikuwa na al-Kaaba, anaiswali hivi sasa salat al-Isha, na sisi tuswali salat al-Isha, swala isha ambayo ni 1100 ndio tutafikia swala yake moja. Ni sehemu ambayo Allah amechagua. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, Mwenyezi Mungu huchagua katika viumbe vyake, na katika viumbe Mwenyezi Mungu kuna watu huwachagua. Katika wanadamu amemchagua Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika malaika akamchagua kumpa daraja Jibril alaihi salam, katika ardhi tukufu amechagua al-Haram ambayo sehemu kulikuwa kuna al-Kaaba, katika maji Mwenyezi Mungu amechagua maji ya Zamzam. Kwa hivyo katika viumbe Mwenyezi Mungu huchagua katika viumbe. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, Mwenyezi Mungu huumba katika viumbe vyake, kisha katika viumbe vyake akachagua, mimi nitachukua hivi na hivi. Ilikuwa yawezekana sehemu bora iwe ni Limuru ama West Pokot, mahali baridi, lakini Mwenyezi Mungu amechagua sehemu joto ajabu. Na Mwenyezi Mungu la yusalu amma yafali, haulizi kwa nini amefanya hivyo. Si Allah angechagua Limuru tungekuwa tukuja haji hapa hivyo, sivyo? Allah angechagua Limuru, si ardhi bado ni yake, baridi, raha, starehe, lakini Allah amechagua sehemu joto ajabu, sivyo? Mwenyezi Mungu angechagua maji nyingi, akachagua maji ya Zamzam. Mwenyezi Mungu amechagua watu, ameumba, ametumba sisi wanadamu wote, lakini akaamua kwamba mwanadamu bora niliyemuumba atakuwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, Allah huumba na huchagua viumbe vyake. Allah akachagua kuna ardhi sehemu fulani, ukifanya ibada thawabu huo ni zaidi. Kwa hivyo tuangalie pia sharaful makan, na muombe Allah jalla jalalu atujalie tuweze kwenda Maka na Madina sote insha. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo yenye kupelekea mtu kupata thawabu zaidi kuliko wenzake. Nafikiri nimewaibia siri nyingi, sio? Tumewaibia siri nyingi. Just to jog our memory. Mtu akitaka thawabu zaidi kuliko wenzake, nimetaja mambo kadhaa. Naomba kila mmoja anayekumbuka niambie moja moja, angalau nifurahi, nijue ilmu hii sijaacha hapa, najua mmeenda naye. Mtu anitajie moja, hata kama ni ya mwisho. Naam. Kumsaidia mtu wakati anapohitaji zaidi. Au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Wakati mtu anapohitaji zaidi ndio ukamsaidia. Yaani khairi unayofanya imekuja at the right time, at the right time. Naam. Naam sheikh. Kuwa ya imani yao, mfano wa masahaba, mfano wa masahaba. Imani yako ikiwa ni nguvu, ina nguvu zaidi, thawabu inakuwa ni zaidi. Naam. Naam. Sharafu zaman, saa zingine inalingana na siku katika mwaka. Kama usiku wa Lailatul Qadr na mchana wa siku 10 za Dhulhijja. Ahsan. Naam. Sharafu al-makan, sehemu tukufu, kama vile ilivyokuwa katika Masjid al-Haram na Masjid an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam, na Masjid al-Aqsa pia. Tumomba Allah nusuru ndugu zetu walikuwa Falastini, na ndugu zetu wote walikuwa duniani na walikuwa Lubnan na kila sehemu. Naam. Naam mzee wangu. Ahsan. Mzee amesema mimi nakumbuka kuwa serious na Uislamu wako. Uislamu wako ukiwa umeichukulia kwa uzito na Uislamu umeshikamana nao, thawabu hufanya nini? Huwa zaidi. Ahsan. Naam. Ukifanya khairi na wapitia shida, hiyo khairi si sawa na unapofanya hiyo khairi wakati wa raha. Mfano wa masahaba na mfano wa mtu anaokuja msikitini wakati wa jua. Masahaba, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala
أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى. نعم زيوان kumsilimisha mtu. Kwa hivyo khairi unayofanyia mtu mwingine, khairi ambayo unamfanyia mtu mwingine ni yenye kuendelea. Nani ashaye kusilimisha mtu? Nani ashaye kwa sababu ya mtu kwa Muislamu? Ahsan, kati ya nyinyi ambao mlio kwa sababu ya watu kwa Uislamu, mmehakikisha kwamba wanashikamana na Uislamu, mnawafundisha, kwa sababu hiyo ndio itafanya khairi iendelee. Kwa sababu mtu akisilimu lazima asome, asiposoma atatoka katika dini, atatoka kama alivyoingia atatoka. It's very easy. Naam, mwingine? Naam, rudia tena, sorry. Naam, katika khairi ambayo watakana mtu aendelee nayo ni kwamba siku msilimisha mtu, hata usifikirie mbali, hata nyumbani kwako ukifundisha mtoto Fatiha na nini, ile khairi yafanya nini? Yaendelea. Naam, msikie mtu akifanya hivyo. Naam zao. Hiyo ajira akasema, na asema mathalan naf'u al-mutaaddi yenye kufaa zaidi ya mtu mmoja. Mathalan umefanya amal ambayo watu wengi wananufaika. Watu wengi wanufaika. Kuna ile mtu khairi yenye kuendelea na kuna ile khairi ambayo watu zaidi ya mmoja wanufaika. Ahsan. Kuanzisha jambo. Kuanzisha jambo si sawa na yule mtu aliyekuja kupata kwa raha. Kwa hivyo hii inarudia katika nukta ya mashaka, taabu. Bado inarudi mfano, hiyo ni mfano umetaja mtu kuja msikitini kwa jua na nini, yalinganishi iko ajruki ala qadri nasabuki. Naam. Tukatoa mfano hiyo wa ad-da'watu ila Allah. Ad-da'watu ila Allah. Kuwalingania watu, na tukataja hadith ad-dalu ala khairi kafaili. Naam, sijui kama nukta zote zimetajwa. Ngoja niangalie. Kweli. Masha Allah. Wallahi zimetajwa. Kuna yu. Mmetaja zote, alhamdulillah. Kwa hivyo hamkuniachia hapa, mmeenda nazo, sio? Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Nashukuru kwamba nimeweza kupata wakati na nyinyi. Na samahani naona imefika isha. Namomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie katika mizani hasanati yetu. Allahumma arina al-haqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina, wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-'isyan, waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات. اللهم اخصص من بين ايديهم ابائنا وامهاتنا ومشايخنا واقاربنا واصحابنا وجيراننا واحبابنا ولمن لهم حق علينا. اللهم اغفر لنا اجمعين. اللهم اغفر لنا اجمعين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا وما انت اعلم به منا. انت المقدم وانت المؤخر، لا اله الا انت. اللهم انصر اخواننا في فلسطين. اللهم انصر اخواننا في غزه. اللهم انصر اخواننا في لبنان. اللهم انصر اخواننا في سوريا. اللهم انصر اخواننا في العراق. اللهم انصر اخواننا في اليمن. اللهم انصر اخواننا في ليبيا. اللهم اصلح احوال اخواننا في السودان، واصلح احوال اخواننا في الحبش، واصلح احوال اخواننا في الصومال. اللهم اصلح احوال اخواننا في كشمير. اللهم اصلح احوال اخواننا في بنغلاديش. اللهم اصلح احوال اخواننا في الصين. اللهم اصلح احوال اخواننا في روهينجا. اللهم اصلح احوال اخواننا في الافغان، واصلح احوال المسلمين في مشارق الارض ومغاربها. فرج همومهم، نفس قلوبهم، امن روعاتهم، اطعم جياعهم. اللهم كن لهم معينا ونصيرا، يسر امورهم، داوي جرحاهم، وارحم موتاهم، وتقبل شهداءهم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.